Mambo ya ugali pia. Nyongeza, utakata sufuria. Sufuria unaoshea hii. Sasa si unaona, utakata sufuria. Sasa niache hii. Tumia mikono. Lakini mambo ya ugali pia ina. Yaani kupika ni rahisi. Lakini kazi kwa kuosha vyombo si tu banana. Sasa ona vile tunaumia. Inafaa tu oe. Tijipange. Kesho. Na by the way, kuna kitu imekuwa inanisumbua kwa akili yangu. Nini hiyo? Sikia kwanza. Kwa nini? Ama demu sikizi wanatucheza ba. Kwa nini mademu? Wanataka tuwape koko pesa. Na titulane nao. Kwa nini ba? Hii kitu imenisumbua. Wanataka pesa ndio? Tuwape koko pesa. Tuwape koko pesa ndio tulane na wao. Ati ndio tulane na wao. Kitu najua? Ni si private schools wanalipianga pesa? Ndiyo. Alafu private hospitals pia wanalipianga pesa? Pia hiyo wanalipia. Unanipata? Nakupata. Private parts ndio tutapewa bure. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Mtu aliona hapo ndo akaweka pia ni ndio ya kulipia wanatupa. Wanacheza na akili yetu. Lakini unajua umeongea mambo na private parts. Paka ukanikumbusha kitu. Kwa nini? Au mademu wako inange? Au anakuanga parking. Au parking ya. Commercial sex workers. Ndao sasa. Kwa nini au watu hawakuangi na nywele kwa private parts? Nywele kwa kichwa? Kwa private parts. Hata wewe nyongeza, tumia akili. Umewahi ona nyasi kwa barabara ile iko very busy? Umewahi ona?